Lakini unge ingebidi hata usikize maneno ya watu huko ujue America is a cosmopolitan country. Na wamekubali kila mtu. Kwa hivyo tunataka kuambia jamii ya Masai. Tunawaheshimu. Tunaheshimu maneno yenu yote. Kila kitu tunaiheshimu na tumekuwa na nyinyi. Tangu wazee wetu walikuwa na nyinyi. Mababu zetu walikuwa na nyinyi. Sisi watoto tuko na nyinyi. Na hatuna shida na nyinyi. Tutaishi pamoja. Tutaombana moto na chumvi pamoja. Tutapeana watoto pamoja. Pea sisi mtoto, tupee nyinyi mtoto. Tutauziana ardhi pamoja. Leo mimi nanunua, kesho wewe nanunua. Tutatembea pamoja. Kama ni shida tutakula pamoja. Waje mtu Burukenge asidangaje nyinyi ati yeye sasa ndio suluhisho ya shida ya Narok. Tumekuwa na mandume Narok. Tumekuwa na mandume. Wenye wakinguruma kila mtu analala chini. Lakini hawajawahi toa statements, reckless statements kama hii ya Ledama. Na tumekuwa na watu na mimi nimeshinda nikisema sitajibu hii maneno ya Ledama. Bahati mbaya tu. Mimi najibu Ledama kama nani? Mpaka wanaume wa Masai wenyewe original waniongeleshe ndio nijibu. Sasa mimi najibu ya offcut. Hii ni offcut ya Masai. Ledama ni nini? Kama ndi mama angevuvuka leo aniambie ngong, ingia ishimo, mimi ndaingia. Kama sini achivo lendutu, angeamuka aniambie ngong, ruka, minda ruka. Kama ngoidila, ole ngoidila, wa huko upande ya Syria, angeamuka aniambie ngong, pitia hapa, minda pitia. Watu, viongozi, wa watu, wachana na hii mshenzi anajifanya hapa anajua nini. Wewe Ledama unaniongelesha kama nani? Wewe unaongea kama nani? Masai na mangapi? Mtu ambaye waje mbao uiongeleshe sisi, sio offcut. Ama namna gani? Takwa ni mume yako kwa mume ile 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 ile. Nataka niambie Ole Kina. Kama anataka historia ya sisi wa Kipsigis, sababu gani tuko Narok? Aulize vizuri sana. Na atavute wazee. Atavute wazee, aulize kwa nini mahali Kaplong inaitwa Siriat kwa nini? Aulize kwa nini mahali inaitwa Siongiroi kwa nini? Alafu azikoze aulize mahali inaitwa Muito huko Ngararu, inaitwa Muito kwa nini? Mahali inaitwa Mugulenda Gilgoris, inaitwa Mugulenda kwa nini? Mahali inaitwa Korara. Korara. Huko kwa Moitanik, inaitwa Korara kwa nini? Mahali inaitwa Changoi, huko Enosaen, inaitwa Changoi kwa nini? Mahali inaitwa Naemalumbua, imeitwa Naemalumbua kwa nini? Alafu ya mwisho, aulize mahali inaitwa Siabei. Aambiwe CIA ilikuwa nini. That was the battleground of the 1890s between the Masai Purko and the Kipsigis. Aulize nani kwa Kipsigis alikuwa naongoza hiyo vita. Alafu mtu hapa anatuuliza ati yo nyinyi, nyinyi mulifanya hii, nyinyi mulifanya nini. Sisi tunajua ni kwa nini tuko Narok. Sisi tunajua mpaka yetu Narok. Na hatukuwa tumesema tutauliza. But if push come to shove, or shove come to push, sisi tutauliza mpaka yenye iliwekwa na wazungu ilikuwa inapitia wapi. Uliza watu kwa nini Kipsigis wenye walikuwa naishi mahali inaitwa Kipkoris. Watu wengine wajui Kipkoris originally inaitwa Kipkoris. Na hiyo ni jina ya nani? Uliza hawa kwa nini hawa watu walikuwa naishi hapo originally. Walihamishwa ngata Barigoi. Ndio wajue walikuwa nahamishwa ndio nani waletwe. So mtu asituletee upusi. Sisi tumesema tuko Narok. And we are here to stay. Na ningependa tu niambie kwa ufupi Ledama.
Wee, tafuta wazee. Uliza hizo maswali. Ukisha maliza kujua hiyo historia. Hama natafuta Uhuru? Kwa nini usumbe Uhuru? Hama natafuta Raila? Kwa nini usumbe baba mzee? Hama natafuta William Ruto? Ruto yako na masaibu yake. Hama natafuta wa mama? Nilikuwa nasikia ukitusi wa mama. Amangi wa mama ulikuwa na watusi ni mama yangu na bibi yangu.